Tarehe pili Novemba mwaka 2020 ilikuwa ni siku yenye furaha kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla baada ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kuapishwa rasmi kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya nane. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea. Ni miaka mitatu sasa tangu jemedari Dr. Mwinyi aingie madarakani na kuwaongoza Wazanzibari, huku tukishuhudia mabadiliko makubwa ya kimaendeleo katika visiwa vya Marasha, Karafuu, Unguja na Pemba. Hii ni safari ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika makala haya, tutaangalia maendeleo na mafanikio ya shirika la biashara la taifa Zanzibar, ZSTC, tukiangazia zaidi sekta ya zao la karafuu na biashara katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya nane inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Serikali ya awamu ya nane inatambua umuhimu wa zao la karafuu kuwa ni zao kuu la biashara na uchumi, lakini pia ni miongoni mwa chanzo cha fedha za kigeni, pato la taifa yani GDP, na ustawi wa maisha ya wananchi wengi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Serikali ya awamu ya nane chini ya nahodha mahiri Dr. Mwinyi inaendelea kutekeleza sera ya kuwanufaisha wakulima wa zao la karafuu kwa kuwapa bei nzuri ya asilimia 80 ya bei la soko la nje, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu serikali hii imeongeza bei ya karafuu katika vipindi viwili tofauti. Katika msimu ulioanza mapema Agosti mwaka 2023, serikali iliongeza bei ya kununulia karafuu kwa wakulima kutoka shilingi 14,000 hadi 15,000 kwa kilo ya karafuu ya daraja la kwanza, daraja la pili shilingi 13,500 badala ya shilingi 13,000, daraja la tatu 12,500 badala ya shilingi 12,000, na mpeta shilingi 7,000. Tumeona ongezeko la manunuzi ya bei ya karafuu kutoka kwa wakulima mwaka hadi mwaka, na mpaka kwenye mwaka ambao tunaenda nao huu leo wa tatu, basi serikali inanunua karafuu kwa wakulima kwa gredi ya kwanza kwa shilingi 15,000 kutoka shilingi 14,000 ambayo ilipita kwenye miaka ya nyuma. Na vile vile kwa gredi ya pili imeongezeka kutoka 13,000 mpaka 13,500, na gredi ya tatu kutoka shilingi 12,000 mpaka 12,500. Kwa hii ni miongoni mwa mafanikio ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuja nayo ili kuona kwamba tunamsaidia mkulima kupata bei bora ya karafuu ambazo wanazizalisha. Kutokana na ongezeko la bei hiyo, wakulima sasa wananufaika na ari ya kulihudumia zao la karafuu inaongezeka kila siku. Mafanikio si haba, tunapata kujenga, yani fahamu, tunapata hata kwenda kupeleka watoto shule na mambo mengine kifupi.
lakini huko nyuma kama inakuwa bei ndogo, ina maana kuna baadhi ya mambo mengine hawezi kuyafanya, maana ile mikamu yako inakuwa ndogo, nguvu zinakuwa nyingi lakini kipato kidogo. Lakini sasa hivi si haba, ukichuma kilo zako tano unaweza kupata alau polo ya pembe ukaweka pembeni, na mambo mengine yakizidi kadri ya mikarafuu unavyoitunza, nahisi maisha yatazidi kuwa bora. Kwa hivyo tumefaidika kiasi ya kutosha. Kila mmoja ana jambo lake anataka kufanya, kichuma akimaliza karafuu, anaitaka kuoa, anaitaka kujenga, anaitaka kununua bajaji, atakayenunua bodaboda ananunua kibla. Lakini kabla ya hapo sisi tulikuwa hili hii kambi yetu, hii ni kambi kama unavyoiona, kama utatembelea mwandani utaiona, ilikuwa ni ya matufuni ni na dongo hii. Lakini hii tumejenga ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo nadhani kama ni faida tumepata, alhamdulillah. Na nyumba tulikuwa nayo sasa hivi na nyumba mpaka unaona kama kuna foundation ya gorofa kwa mbali ndio tunajenga. Zamani tulikuwa na gari moja ya kutumilia, sasa hivi kwenda utaziangalia ipi ya kutumia, ipi tu hii ya nani, utasema kuna watu wangapi. Lakini familia ya Ali bin Salum. Kutokana na kuongezeka kwa bei, usafirishaji wa karafuu kwa magendo umepungua, na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM kipo imara kuhakikisha karafuu haisafirishwi kwa magendo. Muda wote huo tumedhibiti kiasi kikubwa cha zao la karafuu, kwa sababu ni washukuru wenzetu kwanza wa shirika la ZTC kwa kutuwezesha. Mara nyingi tunapokuwa na matatizo tunashirikiana nao kila time na kila mara. Hii linatokana kwamba pale ambapo wanatuwezesha, basi na sisi tunakuwa mara nyingi tunakuwa tunafanya kazi zetu kwa uhakika zaidi. Lakini pia mashirikiano yamekuwa makubwa sana kwa hapa Pemba, ukiacha kamati za ulinzi na usalama pamoja na ukiingia kemkemu pamoja na tunashirikiana kwa pamoja, tunafanya doria zetu mara nyingi kwa pamoja kimkoa, kiwilaya pamoja na sisi wenyewe kama kemkemu. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa kipindi hichi cha miaka hii zao la karafuu tumelizuia kwa muda, yani kwa sana. Na hivi niseme tu vipindi hivi ambavyo niseme tu Mheshimiwa Rais, na pia nimshukuru sana, lazima Mheshimiwa Rais wa Zanzibar niseme nimshukuru sana pia kwa kutaka kwamba zao hili lisiondoke, na sisi kama kemkemu basi tumejitahidi sana kuweza kulizuia. Na kitaka hivi vipindi ambavyo tunavyokuwa navyo saa hizi, tuna watu wetu tayari tumeshaleta, wako saa hizi katika vituo vya detach. Tunazo detach ambazo tumezipanga, tuna vituo vingi sana ambao tayari saa hizi kila maeneo tumecover hizo nafasi. Tuna maeneo ya kusini tumezuia vituo, kuna maeneo ya kaskazini, hata hapa Wete tunacho chombo chetu kimoja kikubwa ambacho hicho pia tunakitoa nje kwa ajili ya kwenda kuzuia sehemu zote. Kwa hivyo kwa kipindi hichi tumezuia kiwango kikubwa sana cha zao la karafuu. Na tunategemea mpaka saa hizi hadi umalize msimu huu tuhakikishe kwamba haitaondoka karafuu kwenda nje ya nchi. Alfajiri upepo wa bahari umenijia, nikaona nyota ya kanda ya mashariki, uishi visiwani mama kuna utamu wake, mafia Pemba Zanzibar. Katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya nane ya Dr. Mwinyi, uzalishaji na usafirishaji wa zao la karafuu umeimarika. Kuanzia mwezi Novemba mwaka 2020 hadi Oktoba 2023, zaidi ya tani 12,000 za karafuu kavu zenye thamani ya shilingi za Kitanzania zaidi ya bilioni 183 zimenunuliwa kutoka kwa wakulima. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya tani 13,000 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 101 zilisafirishwa kwa mauzo nje ya nchi. Katika kulinda ubora wa karafuu za Zanzibar, serikali kupitia shirika la ZSTC limenunua na kuzifunga mashine za kuchungia karafuu katika vituo vyote ili kuhakikisha karafuu zinazonunuliwa zinakuwa safi na zenye ubora unaohitajika. Najua Dr. Hussein Ali Mwinyi ukimwangalia mwenyewe ni msafi. Hata angalia barabara zote pale Zanzibar zote zinang'ara. Sasa usafi huo hakumalizia kule, tukaja kwenye karafuu. Kahakikisha kwamba karafuu ya Zanzibar inauzwa nje ya nchi inakuwa safi kabisa. Na hili kalifanya kupitia nini? Kwenye vituo vyetu vya kuchungia vya kununulia karafuu tumefunga mashine,
na yeye ndio alolitaka shirika kwa kupitia mheshimiwa waziri wetu biashara, kwamba lazima uchungaji wa karafuu uanze vituoni. Kwanza naomba niwashukuru wananchi wote wa wakulima wa karafuu kwa kuitikia wito wa kukubali zile karafuu zao kuchungwa kwenye vituo. Sasa hivi tunanunua karafuu zilizo safi, tunazipeleka Zanzibar zikiwa safi. Hata wateja wetu nje ya nchi wameona kwamba karafuu ya Zanzibar sasa inanunuliwa ikiwa safi. Kwa kuleta hii mashine kwa kweli ni faraja upande wetu, kwa sababu zile changamoto ambazo zilikuwa zinatukutana tunakutana nazo kwa wakulima zimetuepuka. Mkulima ukimwambia karafuu ina vumbi hapo kale ilikuwa ni ugomvi, ukimwambia ina changa ni ugomvi. Lakini sasa hivi baada ya kuleta hii mashine, kwa upande huu wa wakulima wametuvulia mzigo mkubwa sana serikali. Tumpongeza daktari kwa kuleta hii mashine. Chungio halina matatizo, ingawaje mwanzo wakati wakulima walikuwa hawajalifahamu, waliona kwamba labda karafuu zao zinapochungwa zinapotea. Lakini baina maele kufahamishwa na kuja kaona wenyewe wamegundua kwamba hakuna matatizo. Vile vile shirika limenunua mashine za kupimia unyevu ili kukwepa kununua karafuu mbichi, ambazo zinaiondolea sifa nzuri karafuu ya Zanzibar katika soko la dunia. Kawaida karafuu unaiangalia kwa macho kama iko safi ama bado, na kama bado unatakiwa karafuu umwambie mkulima aisafishe, na kama tayari ameshasafisha unaichwata kwa kikopo hiki unaiingiza kwenye mashine ya unyevu. Kwa hivyo mashine ya unyevu ndio tunaingiza hapa kwenye mashine ya unyevu. Baada ya kuingiza tunasubiria isome. Kwa hivyo tunasubiri mashine itupe majibu. Kwa hivyo mashine tayari imetoa jibu 12.4. Kwa hiyo hapo karafuu ina kiwango cha ukavu. Na kutokana kwamba ina kiwango, basi hii hapa tayari imepasi karafuu. Kwa hivyo iko tayari kuitia kwenye gunia na kuipeleka kwenye chungio kwa ajili ya kuchungwa. Kwa hivyo hii hapa tayari ni kavu kabisa. Ina asilimia 12.4. Ikizidi karafuu sasa inatakiwa asilimia 14. Lakini huyu kakausha vizuri zaidi. Kwa hivyo hapa imekuwa iko imerudi chini zaidi, lakini imekuwa kavu zaidi. Kwa hivyo inatakiwa asilimia 14, lakini tumepata 12.4. Kwa hivyo hapa imekauka vizuri zaidi. Kutokana na muongozo wa serikali ya awamu ya nane, shirika limeboresha mfumo wa malipo ya fedha kwa wakulima wanaoleta karafuu zao vituoni. Sasa wakulima wanalipwa kupitia bank na mitandao ya simu bila kucheleweshewa malipo yao. Mfumo huu umewekwa ili kuhakikisha fedha za wananchi zinakuwa salama. Lakini mimi nafsi yangu kwa kweli nimefurahi sana, kwa sababu mimi nikishafika pale nikiuza karafuu tu, nikishauza tu basi wala sishughuliki, naondoka na ruhusa zangu nyumbani, nafanya shughuli zangu, siendi siku ya kwanza wala ya pili benki kwenda kufuata pesa. Hivi sasa hivi juzi mimi nilikwenda toka Jumatatu sijaenda kuchukua pesa, lakini nishafuatilia benki nimeambiwa tayari pesa zishaingia. Kwa hivyo sina wasiwasi, najua kitu changu kiko pahala salama kwa kweli. Sasa mimi kwa mfumo huu naridhika sana na naunga mkono kabisa kabisa. Kulikoni zamani kwenda kuchukua pesa mfukoni ndani ya mikoba ukapita huku ukipanga macho. Usumbufu ndio tukipata zamani, unaweza kwa siku 3, 4, 5 unapata pesa. Sasa hivi hatujasikia mkulima kakopwa. Sasa nyewe kama unaona si faida, mimi kwangu ni faida. Hili ni swali zuri, kwa sababu linawapunguzia hata wale wenye mali kuibia. Hawezi kujua mtu kama wewe umepata pesa. Ile inakuwa ni siri yako. Ya utakapokwenda kulipwa pale ZBTC, kila mtu kakuona umepeleka gunia 10 pale, basi hata watu wabaya wepesi kukaa vichochoroni kukufanyia vitendo viovu au kukunyang'anya. ZBTC tumefanya mabadiliko makubwa kwenye utaratibu wa kulipa wakulima. Miaka ya nyuma wakulima wote walikuwa kilipwa katika cash, fedha taslimu, kitu ambacho kilikuwa ni hatari. Ilikuwa vile vile mbali ya kuhatarisha usalama wao, hata utunzaji wa fedha vile vile unakuwa ni mgumu. Hivi sasa ZSTC inawalipa wakulima wake kwa njia za kidijitali. Kuna ambao wanalipwa kwenye mitandao ya simu, kuna ambao wanalipwa kwenye benki zao. Kwa hiyo ZSTC inajivunia sana achievement hii ya kuwa hivi sasa wakulima wanalipwa kwa njia za kidijitali. Kwa hiyo mkulima anakuwa na uhakika wa fedha yake imetunzwa, ipo salama, iko hahitaji kuhesabu pesa, kwa sababu akaunti inavyoingizwa pesa ndio amount ambayo anayostahili kupewa. Wakati
ilivyokuwa anapewa cash inabidi atulie kuzihisabu. Kwa hivyo ZSTC inajivunia awamu ya nane hii katika kufanya utaratibu mpya kuwalipa wakulima kwa njia za kidijitali. Kutokana na usikivu wa serikali ya awamu ya nane juu ya kero za wananchi, serikali kupitia shirika lake la ZSTC limenunua mizani ya kidijitali na kuiweka katika vituo vyote vya kununulia karafuu ili kuhakikisha changamoto za kiupimaji wa karafuu zinatoweka. Vilevile serikali imeendelea na utaratibu wa kuwakatia bima wakulima wanaopata ajali wakati wa uchumaji wa karafuu ili kuwajengea ari katika kulishughulikia zao hili adhimu. Shirika vilevile limekuwa likitoa elimu inayohusiana na upandaji wa mikarafuu, ushughulikiaji, uvunaji pamoja na uanikaji wa karafuu ili serikali iweze kupata karafuu zilizo safi na bora kutoka kwa wakulima. Hali hii imekuwa ikifanyika kila mwaka kwa lengo la kudumisha ubora wa zao la karafuu na wakulima kupata karafuu za daraja la juu. Mfuko tumekuwa tukiwakatia bima wakulima zao la karafuu ili kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri. Kwa hivyo jumla wakulima 251 ndani ya miaka mitatu hii tumeshawakatia bima, tumewakatia bima na wameshalipwa Tanzania shilingi milioni 412,731,500. Hizo tumekata bima. Kwa hivyo mkulima yote anapoanguka ndani ya kipindi hichi analipwa bima na hakuna mkulima ambaye hajalipwa ambaye karipoti kwetu na kufuata taratibu zote. Shirika pia limekuwa likitoa nafasi za ajira kila msimu unapoanza. Shirika limefanya hivyo kwa lengo la kumunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kutoa ajira kwa wananchi wake. Zaidi ya wananchi 500 wakiwemo wachukuzi pamoja na wafanyakazi wa mkataba hupata ajira kila msimu. Kwa upande wangu ina manufaa mingi sana. Kwa mfano, kama mimi binafsi ilikuwa kuna baadhi ya huduma siwezi kuzikimu, lakini sasa hivi naweza kuzikimu kutokana na kile kipato ambacho nakipata kutokana na hii kazi ambayo naifanya. Naweza kuishukuru serikali ya mapinduzi ya awamu ya nane ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi mzuri aliyofanya kuhakikisha leo hii mpaka katika jengo hili. Ni furaha kwetu sie. Wenzetu waliopita mwanzo hawakuwepo katika sehemu kama hii. Lakini karafuu wachumaji tunapata tabu sana tu. Sababu siku zote shilingi 2,200 inatukwaza sana. Afadhali iongezwe kama shilingi 1,000 ile pishi ya 3, basi najisikia vizuri kwa sababu nakuwa na chuma ya pishi 10. Pishi 10 shilingi 20,000. 20,000 hiyo ufanye mahitaji, tuseme nanunua mchele, sasa hivi najua bei yake ilivyo. Kisha tuna shilingi 10,000, hata maegezo ya kuweka siku ya pili hatuna. Maamuzi ya serikali ya awamu ya nane ya kupewa wakulima mashamba ya eka wanayoyahudumia badala ya serikali kuwakodisha watu wengine wakati wa msimu wa uchumaji ni ya busara, yakisaidia wakulima kuyahudumia vyema mashamba hayo kwa kupanda mikarafuu mipya na kuongeza uzalishaji. Lakini katika serikali hii ya umoja wa kitaifa, moja kati ya mambo ambayo naweza kusema tunajivunia ni lile wazo ambalo Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman alilipendekeza na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amelikubali na ameagiza utekelezaji wake. Ni suala la kuwapa wananchi wanaohudumia mashamba ya karafuu ya serikali kuwamilikisha wao. Hili ni hatua kubwa sana kwa sababu hapo nyuma ilikuwa utaratibu ni tofauti. Wananchi wanaomiliki mashamba, wanaohudumia yale mashamba, wakifika kipindi cha msimu basi mashamba yale wanakodishwa. Lakini serikali imeelekeza kwamba wananchi wamilikishwe yale mashamba ili waweze kuyahudumia ipasavyo, tukiamini kwamba kwa jambo hilo litaweza kuongeza tija hasa katika uvunaji wa tani nyingi sana za karafuu. Shirika linaendelea na uzalishaji wa mafuta ya mimea kwa kuwekeza zaidi katika viungu vya kukamulia mafuta sambamba na kuongeza uzalishaji wa malighafi katika shamba la Mtakata, Mamoja na Kishindeni kisiwani Pemba. Katika kipindi cha miaka mitatu cha Dr. Hussein Ali Mwinyi kuna mabadiliko makubwa ambayo ZSTC inakuja kuyafanya hususan kwenye uzalishaji wa mafuta ya mimea
kuna vinu vipya vya miche ya mafuta ya mimea ambavyo tunaenda kuinstall kwenye maeneo mbalimbali ya Zanzibar ili kukuza uzalishaji wa mafuta haya ambapo yana masoko makubwa sana ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Shirika linajivunia serikali ya awamu ya nane kwani baada tu ya kuingia madarakani imeisaidia ZSTC kupata wawekezaji katika baadhi ya maeneo ikiwemo sehemu ya uzalishaji wa mafuta ya makonyo ambapo shirika litaondokana na utegemezi wa karafuu kwa kiwango kikubwa katika mapato yake. Katika kipindi cha miaka mitatu kutoka usanidini tumeona kuna uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye kiwanda chetu cha makonyo pale katika Kitemba ambapo amejitokeza mwekezaji ambaye tume outsource kile kiwanda. Lengo kubwa la outsource hii ni kwenda kuboresha au kuzalisha kuongeza uzalishaji ambapo vile vile miongoni mwa masharti ya kimkataba kwa mwekezaji yule aweze kutoa ajira kwa Wazanzibari. Katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya nane, shirika linajivunia uwekezaji mkubwa katika ujenzi wa majengo ya kisasa ya kitega uchumi kwa ajili ya ofisi na biashara. Jengo lililopo Madungu Chake Chake ni mfano wa mafanikio hayo. Moja kati ya jambo ambalo shirika wameendelea kusimamia ni maendeleo ya karafuu, lakini kuongeza uwekezaji kwenye vile maeneo ya uwekezaji. Shirika limefanya uwekezaji mkubwa au limekamilisha uwekezaji mkubwa ambao ulikuwa unafanyika pale Madungu Chake Chake Pemba, lakini shirika limeendelea katika misimu yote ambayo tumepitia katika kipindi hiki kuendelea kuendelea na kusimamia bei ya zao la karafuu. Kutokana na maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Dkt. Mwinyi, shirika limejizatiti katika kuongeza uzalishaji wa zao la karafuu ambapo litashirikiana na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Ufugaji kuzalisha miche mingi zaidi ya karafuu na kuwapatia wakulima bila ya malipo. Tunakuja na mpango mkakati mahususi wa kukuza zao la karafuu. Kama unafahamu, kama nilosema, karafuu ni zao la kiuchumi. Lakini karafuu ni zao la kijamii pia. Moja ni kuongeza kuzalisha idadi mingi ya miche ili tuongeze uzalishaji. Kwa sasa ukiangalia trend tangu tumepata uhuru, tangu baada ya mapinduzi, ile productivity imekuwa ikishuka. Kuna nyakati Zanzibar ilikuwa inazalisha na kusafirisha tani zaidi ya 20,000 za karafuu. That is the peak, the highest peak tuliwahi kufikia. Lakini sasa hivi tunakwenda mpaka tani 3,000, 5,000, 4,000 na 8,000 katika 6,000 katika miaka ya karibuni na 8,000 inashuka. Kwa hiyo moja ni kuhakikisha kwamba tunapanda michi mingi ya kisasa, kwa sababu miti mingi ya mikarafuu mingi tunayovuna karafuu ni miti ambayo imepandwa miaka mingi sana. Kwa hiyo jambo la pili tunalolifanya baada ya kupanda miche na kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanapata miche ni kuongeza uzalishaji, lakini kufanya utiaji thamani wa karafuu yenyewe hapa. Tunataka tufanye karafuu tu brand, hizi karafuu ya Zanzibar tuilinde, lakini vile vile tuweze kuongezea thamani ikiwa kwa kufanya packaging na kuuza badala ya kuuza bulk, lakini pia kuongeza thamani kwa maana ya itumike kwenye bidhaa zinazotumia karafuu kama malighafi, kukaribisha wawekezaji kwenye viwanda. Aidha, shirika litaendelea kuwasaidia wakulima wadogo wanaomiliki vitalu binafsi kwa kuwapatia vifaa vya uwatikaji miche na kununua miche na kuipanda katika mashamba maalum ya wakulima. Ni kulifanya shirika lenyewe sasa liweze kutanua mbawa zake la kushughulika pia sio tu na biashara lakini na kilimo cha karafuu, kwa maana ya kuendelea kutoa mikopo kwa wananchi waweze kujikita zaidi kwenye kilimo cha karafuu. Shirika pia lina mpango wa kutanua wigo wa kibiashara kwa kununua karafuu na mazao mengine ya kilimo kutoka mikoa ya Tanga na Morogoro ili kuongeza tija kwa shirika na serikali. Kama tunafujua duniani kwamba karafuu ya Zanzibar ni miongoni mwa karafuu bora, na tunaona kipindi hichi ambacho uzalishaji wa karafuu unaendelea kwenye msimu, basi tunapata request nyingi za wanunuzi mbalimbali wa karafuu duniani. Kwenda kuliingia kwenye soko la Morogoro na Tanga kwamba kutawezesha kama ZSTC kujitanua kibiashara, vile vile
kutawezesha vile vile kuilinda ile brand ya karafuu ya Zanzibar. Tuna information kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanazinunua karafuu za maeneo hayo na wanaziuza kama karafuu za Zanzibar. Vile vile tuna information kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao si waaminifu, wanazichukua karafuu za maeneo hayo, wanaziingiza na vitu vingine ambavyo havitakiwi kuwemo kwenye karafuu, wanapeleka kwa supplier mbalimbali, kwa client mbalimbali wa nje ya nchi, na wanauza kama karafuu ya Zanzibar. Kwa hii kama shirika tunaona inaweza ikaipotezea sifa ya karafuu ya Zanzibar, na kama tunavyojua kwamba karafuu ya Zanzibar ni miongoni mwa strategic product commodity kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye kujiingizia fedha za kigeni. Sasa tumeona sisi kama ZSTC ambapo tuna experience, tukiingia kwenye soko hili, kwanza tutaongeza biashara, ya pili tutalinda ile quality ya karafuu ya Zanzibar, tatu vile vile kuwapatia masoko ya kudumu na ya uhakika wakulima wa karafuu wa maeneo hayo. Wito wangu ni kwa wananchi wote, karafuu kama ambavyo tumeona kwa miaka yote, karafuu imekuwa na faida kwa kila mmoja. Inapofika msimu wa karafuu, kila mmoja anafaidika nayo, iwe kibarua, iwe mchumaji, iwe mpimaji, iwe mweka gredi na yoyote yule. Tuienzi karafuu, tuwe waadilifu hasa inapofika msimu wa karafuu, tujue kwamba hii ni tunu ya taifa, tuweze kuwa waadilifu katika maeneo yetu ya kazi, tuhakikishe kwamba tunatoa taarifa zote za utoroshaji wa magendo ya karafuu, lakini pia karafuu iwe chanzo cha kutuleta pamoja kama jamii. Waswahili wanasema mcheza kwao utunzwa. Nasi shirika la biashara la taifa Zanzibar ZSTC, kwa dhati tunampongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka mitatu ya serikali anayoiongoza awamu ya nane, sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025. Hongera Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hongera serikali ya awamu ya nane. Karafuu ni uhai, karafuu kwa maendeleo ya Zanzibar.